Eh, mkubwa habari yako? Ah, ni mimi Julius eh. Yes. Unaenda wapi? Nataka tu kwenda tu hapa job eh. Inaleta estimate ya how much? 200. Ai, hapana 200 cancel. Eh? Cancel 200. Sasa unataka cancel bob. Tumemwona nataka kata simu eh. Chani mwenyeshi. Hey, Peter. Yes. Ni wewe? Ah, ni mimi. Wewe kwa hivyo umekansu kwa radio yangu moja wewe. Ujua ni kwa sababu, ile distance ambayo ilikuwa hapo mbeleni, unajua ilikuwa sasa inyewezekana. Haina shida ni wewe. Sasa ndazatu ndazanya ururu, eh? Eh? Nikona nipata shughuli pale, wantu natatulia dinya ururu. Inaleta approximate ya gapi hapo? 14,500. Usijali. 14,500. Leo unaomoka. 14,500. 14,500. Hey, 14. Before hata tuende. Hey. Sika hiyo. Mbaka kuna masnack si mcha? Wewe, ukikuwa na... Yani yapa ni 5-star treatment. You're cheating. Unapita sawa unachukia hapa? Eh? Hapa kuna mzee fulani mwenye kwa deni yake. Unataka kumlipa before niende nyahuru? Nyahururu. Acha nimlipe. Alafu cheki vitakuwa. Lakini kutoka hapa kaza hii ni ngapi? Hapa inaleta 62 bob. Bob, okay. Fanya hivyo. Huko jana pia niweka pia sana, So, jiwe ta balance tu kidogo tu. Wewe chukua 50 bob. Chukua kwanza nyingine kama. Kwa nini huko? Ndio hapa. Yes. Chukua hii tuwani ya. Haja ni mtumio 12 bob. Sindio? Tuongoje, tuniongoje. Pia kunengoje pia usiyeti promise. Lakini wacha ni jipange. Ngoje tu after 1 hour nda kupigia tena. Sinio namba yako tu ya yoyo. Shukran sana kwa hiyo snacks eh. Ubarikiwe maze. Ele moti ujinga vlani ya ya yangi ya kukata trip za karibu. Sawa? Tuonane. Shukran maze. Yota kule kofiti mba.